Anna Richard Lupembe, ni mbunge wa jimbo la Nsimbo. Kwanza kabisa ninaomba nimshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi siku ya leo, na vile vile naomba nimshukuru Mungu kwa bajeti yetu ambayo tumeimaliza tarehe 28 mwezi huu wa 6, 2024. Pili, naomba nimpongeze sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kwa ajili ya Watanzania na kuwapa fursa mbalimbali wa Tanzania. Na Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda uwekezaji. Leo nimekuja kumtembelea mwekezaji ambaye anaitwa Mr. Mangurue, ambaye anaishi katika jiji la Dodoma. Amewekeza. Nimekuja kuona uwekezaji wake wa nguruwe, kwa sababu watu wengi wanaogopa kufuga nguruwe. Lakini hapa nimefika kwa Mr. Nguruwe, nimeona kitu kikubwa sana ambacho mimi kama mbunge ninawashauri vijana, kwa sababu Mr. Nguruwe hapa, yeye katika uwekezaji huu alioweka mahali hapa, nimeona jinsi gani kipato ambacho alinachokipata kwa muda mfupi sana. Kwa sababu tumetembea kuona nguruwe, na nyinyi waandishi wa habari mmejionea uwekezaji alioweka Mr. Mangurue hapa. Ametumia kujenga mabanda yake kwa kutumia vitu vya rahisi, mbao na kuweka bati. Lakini ukipiga mahesabu kwa huu mradi ambao alioweka mahali hapa, uwekezaji alioweka hapa ni takriban ya mamilioni ambayo ukikaa nje huwezi kuyapata. Na naomba nimpongeze sana, bado ni kijana mdogo sana, ametafuta fursa mbadala. Watu wengi wanakimbilia kwenda kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, hususani watu wanakimbilia sana kufuga ng'ombe. Lakini uwekezaji huu wa nguruwe aliofanya Mr. Mangurue ni uwekezaji mkubwa na wenye manufaa makubwa zaidi, kwa sababu bei niliyomuuliza ambayo anauza na ukilinganisha na ng'ombe havipishani kabisa, kwa sababu hapa ananiambia nguruwe mmoja anaweza kufika 700,000, 750,000, na ng'ombe nze same hivyo hivyo, ng'ombe unaweza kupata 500,000, 600,000, 700,000. Lakini Mr. Nguruwe hawa amewaweka katika sehemu moja ambao hawaharibu mazingira, kwa sababu anawatunza katika eneo, hawaharibu mazingira, hawatoki kuhakikisha kufanya uharibifu wa aina yoyote. Lakini tunaona athari ya ng'ombe wakiwa wengi. Ng'ombe wakiwa wengi lazima watoke, na wakitoka katika maeneo mengi tunaona uharibifu ni mkubwa sana. Na ndio maana unakuta mara nyingi kuna matatizo ya wafugaji pamoja na wakulima, kutokana kuswaga kwenda kuwafuga katika maeneo ambayo sio rafiki, ambayo tunaenda kuleta ugomvi. Lakini uwekezaji huu ambao uliowekwa mahali hapa ni uwekezaji rafiki, kwa sababu hapa alipo hawezi kugombana na mtu yoyote. Kwa nini kufuga nguruwe? Tunapendekeza Watanzania wajiunge na sisi na tufuge nguruwe kwa wingi kuliko mifugo mingine, kwa sababu ufugaji wetu ni zero grazing, kwamba ni ufugaji ambao hauhitaji kwenda kuchunga wanyama wako kwenye mapoli, kwenye mashamba ya watu au kwenye maeneo ya wazi ambapo inaweza kaelekea kuharibu mazingira, lakini pia inaweza kaleta migogoro ya ardhi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Lakini kikubwa ni kwamba ukiwa na nguruwe mmoja ambaye ana mimba, na mwingine akawa na ng'ombe mmoja mwenye mimba,
Baada ya miaka miwili yule mwenye aliyekuwa na nguruwe mmoja mwenye mimba atakuwa amepata takriban watoto 60 wa nguruwe, kwa sababu nguruwe kwa mwaka nazaa mara 3. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili nguruwe anazaa mara 6, na kila tulipa nazaa watoto wachache sana, ni watoto 10. Maana utakuwa na watoto 60, lakini hawa watoto 60 ukiwauza kwa shilingi 500,000 wakiwa na kilo takriban 60 au 70, maanake ni kwamba utaenda kupata milioni 30. Lakini pia ukimuuza na yule mama kwa shilingi milioni 1, utakuwa na shilingi milioni 31. Lakini kwa aliyefuga ng'ombe ambaye alikuwa na mimba, ndani ya hiyo miaka miwili atakuwa amepata ndama mmoja tu, kwa sababu ng'ombe anazaa ndani ya miezi 9, yani mimba inakaa miezi 9, nguruwe ni miezi 3, yani mimba inakaa miezi 3 napata mtoto. Sasa kwa hiyo manake yule mwenye ng'ombe ambaye amezaa mtoto mmoja ambaye anaitwa ndama, yule mtoto na ng'ombe vyote vikiuzwa haifiki shilingi milioni moja. Kipekee kabisa ni mshukuru mheshimiwa mbunge kwanza kwa kuweza kuitikia wito wa kuweza kutembelea mradi wa kijiji cha nguruwe. Ni miongoni mwa bunge ambao tumeweza kuona wako very active katika nchi yetu ya Tanzania, na wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwatumikia wananchi. Niseme kwamba siku ya leo kwangu imekuwa ni siku njema sana, kwa sababu ugeni wa mheshimiwa mbunge si jambo dogo, kwa sababu watu wengi wanafanya miradi bado hajafikiwa, lakini mradi wetu wa ufugaji wa nguruwe kutokana pia na upekee wake tumeweza kufikiwa na mheshimiwa mbunge. Sasa labda niseme tu kwamba wa Tanzania nina waasa wafuge ufugaji wa nguruwe, kwa sababu nguruwe soko halitafutwi. Niseme kwamba sisi tumetafuta soko la nje ya nchi, lakini pia na hapa Tanzania, ni kwa sababu tu ili tu wafanyakazi wetu waweze kupata ajira ya masoko, lakini automatically sisi soko liko wazi kabisa la nguruwe. Aujue kwamba mpaka nguruwe nyama yake kaitwa kitimoto ni kwa sababu ndio nyama ambayo inaongoza kwa kusubiriwa mezani kuliko nyama zote, kwa sababu mtu ambaye anakuwa na kibanda cha kuuza nyama ya nguruwe huwa au mgahawa huwa wateja wanakuwa wengi sana, na wanakuwa katika makundi makundi. Sasa mpaka mtu kuhudumia kundi la kwanza, kundi la pili, la tatu, la nne inachukua muda. Kwa hiyo nyama ya nguruwe ndio nyama ambayo inaongoza kwa kusubiriwa kuliko nyama zote, lakini pia inaongoza kuwa na soko kubwa kuliko nyama zote kwa Tanzania. Lakini pia kama haitoshi, nyama ya nguruwe ndio nyama ambayo inaongoza kuwa na bei kuliko nyama zote kwa Tanzania. Mpaka sasa hivi ufugaji wetu wa hapa kijiji cha Zamahelo hapa Bahi Dodoma umekuwa ni ufugaji ambao dunia nzima kwa sasa inaiga. Watu kutoka mikoa yote wameweza kutembelea eneo hili kwa ajili ya kujifunza juu ya ufugaji wa nguruwe.